Jasas printer supply service and spare parts. Ndiyo mahala pekee unaweza kupata printer za aina mbalimbali na za kisasa kama vile printer za kuprint t-shirts, sticker mbalimbali za bidhaa. Hii ni sticker paper. Una print label alafu andika kwenye bidhaa mwenye. Kwa mfano, huyu katengeza achari, haina label yoyote. Ananua sticker kwetu, akishanua ana print. Baada ya kuprint anapata kitu kama hichi. Hii ni sticker label. Kinachofuata anakata label. Anakuja na bandika kwenye product yake. Bila kusahau tunazo printer za kuprinti vikombe pamoja na chupa za kuwekea maji.